Yes, okay. Tuwa tuingide wune interview ya Fengabli Joano Kuboss TV. Mbela Nicboss always on the MIC. Nenga chechiri wabaganda bangewe na wekumi la Kuboss TV. Olwale lutu saze kone interview na haba bede wona. Kamilioni, Kamadi, Kenzo wona. Halo Dr. Jose Kamilioni, alirudawa. Kenda kubo ida. Mpuli deno ntiva kuwa de Range Rover mpia. Chiri chitia. Mpuli kumoto kari wapende kone milioni. Ay, na yenga emolo keyo jogera coach. Patetu. Ndowoza katikiva kuwa demolo katochi achuka chuka au waterede. Chero oza. Ato chero oza kochi. Dika nawe. Chero oza kwana wa UPC banedaga. Na eka milioni totunde. Katewe gulo vyogira kochi. Mwenagene kuru mwenane muda kukuru ule muberoko. Kale tukuli de kakati edikenzo bako chogamba kamilioni. Hey, na wakuvuga speedy mbade manyaji vuga fefeka. Hey, speedy joliko. Hey, speedy jaliko akula atia. Rotating. Chogamba rotatinge, bwata rotating akula atia. Ndoza kamilio ni ulide, nti reset. Ha, tugude kujami kalicha, uabulida wa. Muno mwembulide muno. Muchi. Mnyumba muno. Yeah, uwae mnyumba. Kakati nusoko tuwe mwaka pera au. Olinaku gwachinkuba. Yosimaa chingoba kena kunegenda. Yonaka tondabe ya kuwa. Neija mikali cho imba. Na wachimanyi ndio manyoku imba. Yeah. Na iko video note mucha imba. Jamikali cha COVID omuyize muchi. Muyize mu benji. Na wanasema nakadabuke baita the advantage of the disadvantage. Ha ngoli waka bikade chonga chitegeza chi. Omugaso oguli muchi. Atobu uzanze. What is the disadvantage? Eyo tuveyo biche bilala byozudde mu COVID. Sikizula nga mu COVID enti ne. Wajizudde enti na chi? Ne 0 is equal to 4. Abaye jamikali cha muli leyo. Ogambyo tia. Zero. Zero is equal to 4. Jamikali cha njia kukuwe ngumi. Eyo tuveyo. Wabula yogere evidala. Abayo, when you turn 7. Uh-huh. 7, whatever 7. Andi tuline master kali cha. 7, whatever 7, evera chi. Evera M. Jamikali cha, bichevi kuba. 7 up. 7 up achave ilayo. Kakati musambu itegeza achi. Mesebe ni itegeza fumita. Muzee ituwa galogere kusonga za jami kalicha. Neso kubuze kubatulaba. Abarunji abagaluwa musibye mutya. Tusibye bulunji sebo katiba buli la manyago. Mzee jajamwe mzee ikamado weswa kwa CDDVD mamarekadi. Fulaji iskempe vile konkura nambe mbebi fwesi. Kamino staino. Randa mustation infamate mani kuruge. Mani kuruge. Jami kalicho muride. Arugambie 0 equals to 4. Musambu etegeza kufumita. Ocho ugera coach. Kakati nawe totu yambie. Osese usesi. Wamagwe. Obado gamba chigwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hori msajja msilamu amanyago. Yenze Lukman Segawa. Yali amanyikidwa nga Vincent Segawa. Kakati Lukman, chechi kulese Kuboss TV, nsonga chi? Nsonga ndese ya kukola. Kola chi? Chiramo change. Hei, kole chiramo cho, wanowozewe watufu. Nsababu mbanga mfude. Mpulida. Obusiramu buvunanyizibwe kukuzikibwa kwange. Kale sebo chikolebwe nga bwogambi. Era obusiramu bugabe mali yange. E mali walijiwadde nzenze nalijigabe. Ne kale obusiramu bugigabe. Ekyo kyekiramu kyange. Osigadde gwani? Nze Lukman Segawa. Kakati Lukman abantu batolere salamu tuve wano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obadde Kuboss TV nange Nicboss baganda bange mbagala nyo. Boss TV, my TV, your TV.